a una faia nini fuggiu in via cerete ya arrosi nenda quenye umati nenda quenye umati kini nini kila kimia tafanali tuna pata arrosi o siko nini fuk kina endelea sileni nini wapumbavu una faia nini sijui dove niligiunga tu simama quenye ngazi kila mtu arudi kina cho endelea hapa tuna jaribu Tuwa na harusi sisi sote hapa hapa kusherehekea upya tuko hapa kujiunga na mikono ya kamanda na malkia hini takatifu sana kwa njia ya shetani na ikiwa hatukuheshimu kwa usahihi itasababisha bahati mbaya na mavuno mazuri kwa Uganda hakuna reds nzuri. Inelewa? Sasa usicheke usicheke alipiga. Mchezo wake umezidi. Je, ni uhusiano gani kati ya Knutcliffe na Uganda? Wao ni Foot King King wa Nikusonga. Hebu sherehe kuanza. Ndiyo ndiyo. Mimi sihani wa kweli. Ninaweza kuolewa wewe Buddha wangu. Sio mashoga, lakini sio mashoga, kama iko nchini Zimbabwe. Subiri nini jehanamu ni hii. Nilihani ilikuwa chama kati ya malkia na kamanda. Hakuna hapana hapana. Kuhani na kamanda. Yeye ni kuhani sasa. Nilihani walikuwa wanaoana sasa. Wapi kuhani? Hiyo ni kinyume na dini yangu. Mwanamke zuri kama mke wako. Kwa sasa na milele. Nada. Kamwe. Je. Unakubali malkia huyu zuri na wewe malkia kukubali kaka hii nzuri. Kama yako moja, na tuhadi siku unapokufa. Ndiyo. Uganda tunakwenda kupiga chama kubwa nchini Uganda kusherehekea marafiki zetu. Malkia ameuawa. Malkia ameuawa. Tunapaswa kurudi Uganda. Kwa wakati huu. Mungu wangu. Welcome. I felt it was a bit dangerous. Tunarudi Uganda. Malkia ameuawa. Tunafanya nini? Oh kamanda kamanda. Tunafanya malkia mpya. Mashambulizi. Unahitaji kujifunza njia. Ambao waliuawa malkia. Mfalme pia. Niambie, usikilize chini. Dude, wewe ulimtuma kikundi cha Knutcliffe baada yangu wakati nilipo. Brothers Ndudu, hapana sijawahi. Baadhi yao walikuwa katika PD kunishambulia. Nadhani pia Ardu na Malkia. Tukuona nini kinaendelea.
kisha ghafla hizi zote zimeamua kwenda karibu na kushambulia tu. Tafadhali, tuwa malkia wetu. Malkia, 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 tapana, malkia, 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 mundu wandu, malkia, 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 malkia. Ah, mimi fucking dupendo mchezo huu. Hili nini tu kilichotokea wakati nilikuwa katika pindi. Ambapo ni malkia. Wapi ndudu wa malkia wapi? Amri ni wapi? Amri ni wapi? Ikiwa mazinga hawataki kuwa malkia mimi naweza kuwa malkia ni sawa. Malkia, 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 malkia. Kifungoni. Karibu kwenye mafichoni yetu ya Knutkles. Mimi ni malkia wa tatu. Hapana usigusa mimi kiumbe cha uovu. Napenda kuwa dodo na dodo. Anatembea kama kaka yangu. Mtu na tutu wanaweza kuwa marafiki. Kamanda ana shimo. Na ninakumbuka. Ulikuwapo katika ndoa ya kamanda. Ndiyo. Nami ninaheshimu busu ya shetani. Je, unamwona shetani? Ana shimo. Baada ya ndoa amebadilika katika kiumbe kikubwa cha jello. Yeye ni picha ya harusi. Alikuwa na picha ya ndoa ya kamanda. Unataka kusikia utani? Niambie utani. Wafanya biashara walinipeleka na kusema kufungia kwa bunduki. Aliweka bunduki kwangu na akasema kufungia. Nilisema sijafungia kamwe. Na kisha nitakwenda mali. Sisi kamwe kufungia. Sisi kamwe kufungia. Sisi kamwe kufungia. Kaka yangu. Sisi kamwe kufungia. Sisi kamwe kufungia. Lazima tuondoke sasa Uganda. Jameski ni mmoja wetu sasa. Hawezi kufungia kamwe. Jameski haifai kamwe. Kamwe kufungia tena. Mundu wangu. Mundu wangu. Hapana. Nini fuk? Nina wapi mimi? Mtu anisaidie. Wewe ni sawa. Nisaidie nina fucking kukwama. Mimi nina fucking kukwama. Nini fuk kinachotokea hapa? Karibu nyuma baba. Tumekuchagua wewe. Mimi wapi? Bazinga wanakaribisha kwenye nyumba ya Knutkles. Hii nina Knutkles. Hii nina Knutkles. Hei sisi ni Knutkles. Hei bazinga kuangalia hiyo. Angalia nyuma yako. Angalia nyuma yako. Oh nini fuk ni kwamba. Nini fuk ni kwamba. Nitaonyesha jameski katika mkondo huu njia ya Knutkles. Na hukubali bei. Hii ni Uganda. Karibu Uganda. Wewe ulikuwa ni malkia wangu. Ndiyo. Nina. Nilifanyika harusi ya malkia na kamanda. Mundu wangu. Ninaipuka Ebola. Unaendelea nini hapa? Je. Hii ni ibada. Hakuna hii ni Uganda. Hujui njia. Sihani wanataka. Sihani wanataka mimi kuwa malkia. Ikiwa unataka kujua njia, basi usingie njia yake. Pata njia. Ikiwa unataka kujua njia ambayo huwezi kuka hapa. Unajua njia. Tumekuja kutafuta njia. Hujui njia. Unajua njia. Huwezi kujua njia. Kuwapeleka. Kuwapeleka. Ambapo watu hawa wote walikuja wapi. Nini kifundo kilichotokea tu nimekuwa ameketi hapa. Mashambulizi. Sijui. Hello malkia wangu. Malkia wangu. Malkia wangu. Sawa. Sawa. Unangalia. Hatupaswi kuachilia kula popo James. Kusikiliza kwa makini malkia wako. Unaona kisiwa hicho. Kisiwa hicho huko. Kipande hicho cha kisiwa hicho. Hii si Uganda. Hii ni Zimbabwe ndiyo ndiyo. Mashambulizi. Mashambulizi.
itachukua mwezi mmoja katika wakati wa Uganda. Wakati wa Uganda. Kila sekunde 60 ambayo hupita wakati wa Uganda hutoa dola 4 kwa siku na kumaliza uzimu huu. Waf waf waf. Napenda jinsi hakuna kitu nchini Uganda. Kama maisha ya kweli. Wewe ulicheka. Wewe ulicheka. Hiyo ina maana, kuwa wewe ni, kama kutisha kama mimi. Kutoa sadaka kwa bikira, hadi Uganda. Ndiyo tunahitaji kumtoa dhabihu bikira. Matt. Naam. Tunahitaji kukutoa. Funga foot coop. Vipande vya wali vilizichukua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakiingia katika tabu nyingi kwa sababu watu walikuwa tu wanaoishi na maeneo ya kupigana. Hivyo hasa tunachofanya sasa hivi. Naam. Huyu ni Zimbabwe hii. Oh yangu Mungu Foot King. Pata nje ya hapa. Oa kuangalia Zimbabwe unajua jinsi ya kufikia Zimbabwe. Nasema mtu anaweza kunisaidia kupata Zimbabwe. Na ninaweza kuwa na chakula cha furaha tafadhali. Hawana kuuza Zimbabwe McDonald's. Nilidhani Zimbabwe ilikuwa sandwich. Dunia haipatikani. Una chochote. Dunia haipatikani. Uganda. Hatuna kuendeleza. Hatuna silaha. Hii ni teknolojia. Hatuna teknolojia nzuri nchini Uganda. Hiyo ni nini kisichobadilika? Mimi nitakuonyesha teknolojia yetu. Mimi nitakuonyesha njia. Osho umepowe. Mungu wangu. Mungu wangu. Iko hapa tena. Oh. Rudi. Hapana. Jo. Jo. Mungu wangu. Big shot. Ota asni. Rock me. 2 plus 2 is 4. Minus 1, that's 3. Quick maths.